Mheshimiwa Paranya akiwemo mjane wetu Misabongo Makabongo, tumekuwa hapa kwa muda huu ambaye tumekuja kuomboleza, na sekretari wetu wa muungano wa machea, machairmen wote Kenya mzima 47, nikiwa mwenyekiti wao, vile vile nikiwa mwenyekiti wa kaunti kubwa sana Kenya hii inajiita Nairobi. Na sisi tumekuja hapa, nataka kwanza kutambua uwepo wa machairman wale wamekuja hapa, wako wengi lakini wamewakilishwa, wasimame machia kwanza wa kaunti popote wako, nataka mje tu kwa haraka hapa, kwa haraka mko wachache sana. Naona chair wa Viga, chair wa Nyandarua, chair wa Kisii, kujeni kwa haraka. Na pia tuko na chair wetu ambaye ni governor wa Homa Bay, Madam Wanga, pia ni chairperson wa, kuna chairperson wa Siaya, chair wa Kisumu, chair wa Homa Bay, wa Migori, Nakuru. Kujeni kwa haraka, kujeni kwa haraka. Huu ni chair mwenzetu, ni muhimu kujeni hapa mbele, kujeni hapa mbele kwa sababu kwa chache, na hawa ndio wamefanya kazi na mzee Bongo. Nataka waseme majina tu na kaunti ambazo wanawakilisha, alafu ndampa muda vice chair wangu Zebedeo aseme kitu. To proceed. ODM. ODM. Majina, majina, majina tu. Kwa majina, mimi naitwa Joseph Kemboi, chairman wa Singishu County. Proceed. Proceed. Majina, proceed. ODM. ODM. Kwa majina naitwa Olo Kanda kutoka the great county ya Siaya. Thank you. Proceed. ODM. ODM. Mimi naitwa John Chebi, chairman Elgeyo Marakwet County. Asante. ODM. Mimi naitwa Kerosi Ondieki, advocate, na ni chairman ya Kisii County hapa. Pia mimi ndio nilikuwa speaker ya kwanza ya Kisii County hapa. Na vice chairman ya region hii ya Nyanza. Chairman wangu ni huyu. Thank you. Pena kwa mwisho. Chukua chukua jina. ODM. ODM. Ani luongadea gwenge ndonyo Jacob Mauriri constituency. Baba ni angi wachachiel. Naomba tu niseme kitu kimoja. Thank you. Jina please. Aya, ODM. Chairman Narok County, ODM. Muko tayari? Tusimame na Raila Amolo Odinga kwa nguvu. Wacha mchezo. Simama imara. Tuko na Raila mpaka mwisho. Majina. Majina. Jina ni Kaza Roho Torome. ODM. ODM. Kwa jina naitwa Bernard Miruka, Nakuru County Chair. ODM. Mimi naitwa Paula Keo kutoka Great City of Kisumu. ODM. Mimi naitwa Dickson Manyara kutoka Nyandarua County. Area ya kidogo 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 kidogo. Kidogo tu, mnipe dakika moja na masikio. Siwezi toka kwa mchele na nyama nifike gome ya ODM na ninyamaze. Nataka kuomba wale watu wote wako hapa tafadhali. Wale wanaweza kufikia Ruto, wamwambie kuthreaten judiciary na poronjo mingi haitasaidia Kenya. Ako na mambo mawili peke yake. Pigana na corruption na funga waizi, pesa irudi. Asanteni sana. Tuko na vice chairman wangu Mr. Rebeleo.
ODM. ODM. Majina yangu naitwa Zebeto Sabwa, nikiwa county chairman wa chama cha ODM Vika County, na pia nikiwa naibu wa machama wote 47 in the country wa ODM. Niko chini ya Honorable Adwa. Yangu ni machache. Honorable Abongo, rafiki yangu sana. Baba, mimi na yetu na alalanga rumu moja na Abongo. Next room, tukua katika meeting. Mimi pamoja na Manyara, watu watatu. Tunejua Abongo kuliko vina bomo na mjua katika chama. Yeye ndiye amelinda chama chetu, kama county chairman in the country, ekawa imara. Sheria za chama zote, yeye ndiye anafundisha machama wetu wote. Siku ya leo mimi na